Health experts in Kwale County have rolled out a research to study what is causing a spike in cases of children born with cerebral palsy among communities in the county. Speaking during the commemoration of World Cerebral Palsy Day, the Council of People with Disabilities said the county has recorded 3,140 cases of children with cerebral palsy. The study is aimed at preventing cases of children born with the disease. Parents with children with cerebral palsy were provided with diapers and medicines. Tuweze kushirikiana na national NCPWD na serikali gatuzi na ya kufanya utafiti hasa Kwale. Tunajaribu kuangalia je ni sababu gani ambazo kwamba zinaleta ulemavu, je zinaweza zikakingwa mapema. Manaki tunaona kwamba unyanyapaa katika jamii yetu bado uko. Bado watu hawajakubali kwamba ulemavu hasa wa cerebral palsy ni shida ya ubongo. Bado tunaamini kwamba kuna shida pale. Walete wale watoto tuwajue. Kwa nina imani kwamba ukiexpose yule mtoto anaweza akapata msaada zaidi badala ya kumficha pale ndani. Accept vile yuko kwa sababu hivi sasa tunaona katiba yetu inawapatia nafasi nzuri sana ndugu zetu wenye uwezo maalum. Na pia ukielimisha mtoto, muelimisha tu kama mtoto mwingine yule aliyoko pale ndani ya nyumba.